Bwana, karibu sana. Tunaenda kujifunza jinsi gani ya kufungua account ya Mbet. Kwa hiyo utaingia kwenye browser yako, utaandika Mbet. Ukishaandika Mbet, moja kwa moja itakupeleka kwenye Google. Utakuta hapo sehemu ameandika Premier Bet online betting. Kwa hiyo ukishagusa hapo, moja kwa moja pia utaenda kucreate hiyo account yako ya Mbet. Kwa hiyo moja kwa moja kuna sehemu ya namba ya simu, kuna sehemu ya password, kuna sehemu ya confirm password, yani kudhibitisha zile password ulizoziandika mwanzo. Sasa vitu hivi inabidi uviweke akilini, usije ukavisahau. Ukivisahau, kwa mfano kama umeweka fedha, mwisho wa siku itakula kwako, yani itakula kwako kabisa kwa sababu vitu vivisahau. Labda unaweza ukaverify nini, ukapata vitu vyako. Kwa hiyo phone hapo utaweka password, hapo utarudia hizo password. Baada ya hapo sasa utaenda ku register kodi ya send register kodi. Hapo utaenda ku register kodi, kwa hiyo watakutumia kodi. Hizo kodi sasa utaweka hapo, utaweka hapo, utazipaste hizo kodi zako. Ukishazipaste, moja kwa moja sasa watathibitisha kabisa kwamba wewe ni mhusika ambaye umefungua account hii. Na pia tumizi ni ya wale ambao wamepitisha miaka 18 na kuendelea. Kwa hiyo moja kwa moja utaenda kufungua. Mimi binafsi siku yangu kwanza nilipohitaji kufungua account ya Mbet, niliulizia kwa mtu, ndipo akanielekeza jinsi gani ya kufungua account ya Mbet. Sikufahamu mwenyewe. Kwa hiyo na imani kila siku kuna watu ambao wanahitaji jinsi gani ya kuweza kufungua hizi account za Mbet. Na pia nitakuja kuelekeza ni jinsi gani unaweza ukabet katika account za Mbet ili mradi uweze kushinda. Alafu pia unaweza ukatoa maoni chochote unachojisikia. Pia una subscribe chini ya video ulipoandika subscribe, unagusa alama ya button ili mradi, kwa mfano kama tutapakia video, ifike notification kwako, iwepo yani uwepo wa kwanza kuipata hiyo video. Kwa hiyo leo nimekuja kuelekeza ni njia fupi ama njia rahisi kabisa kufungua account ya Mbet. Kwa hiyo kama ndio hivyo nilivyokuambia, asante sana.